Hivi mmeshajua ya kwamba kama sio Mungu alikuwa upande wetu, maadui wangalitumeza tukiwa hai. Yaani Biblia inasema hivi. Kama sio Mungu alikuwepo upande wetu, basi maadui wangelitumeza tukiwa hai. Hiyo inaniumiza sana. Hiyo inanipa moyo na kuniumiza tena kidogo. Basi na sisi tukikosa kumfuata Mungu, wakati maadui watakapokuja, Mungu awe hayuko upande wetu, nani atatusaidia? Vijana wengi mnapotea kwa sababu mnakuwa na peer pressure. Peer pressure ni kufuata yale mwingine anafanya ili hali wewe mwenyewe hayakufanya. Kwa mfano, sasa hivi mimi nikiona ndugu yangu kaanza kuvuta bangi na iliali yeye ni tajiri na mimi nimeokoka, niseme kuanzia leo mimi nataka nianze kuvuta bangi kama ndugu yangu, nione kama ninaweza kuokoka? No. Mungu ameweka system. Kuna system Mungu ameweka, hata mtu mgani akiifuata, no matter akuwe ameokoka, no matter akuwe hajaokoka, no matter akuwe Muislamu, no wala unaona Waislamu wengi wamebarikiwa. Kwenye dunia ukiangalia wale matajiri wengi ni Waislamu, kwa sababu Muislamu anafuata system yake kama vile walivyoagizwa kwenye Quran. Muislamu hawezi chelewa na dika yake kama hajaenda kumwomba Mungu wake. No matter akuwe ametoka kuvuta bangi, yeye ataenda ataandike kitu fulani aanze kusali. Lakini sisi wa Kristo ama hao wengine hawajaokoka, hakuna kitu tunafanya. Sisi wa Kristo tunasahau kwenda kwenye ibada, tunasahau kuomba, tunasahau, yani inakuwa sasa tunateseka, alafu tunaona Mungu ni kama atupendi. Lakini Mungu hawezi kukuleta kwa hii dunia bure. Hata ukitesekea duniani, basi kama mbinguni ni yako. Hata kuna mtu ataishi kwa umaskini siku zake zote, lakini siku moja yutu ya maisha, siku moja, mimi nakwambia ukweli, siku moja ya masiku watu watampenda. Kuna mtu atachukiwa, lakini one day before God vavikatilipahandili makatilipianda, Mungu mmoja utampenda. Usikawahi kumdharau mtu, usikawahi kumdharau ndugu yako ama dada, kwa sababu hujui kesho yake. Kesho ya mtu aijuae ni Mungu. Mimi niliumizwa sana kwa sababu sikuwa na chochote. Niliteseka sana kwa sababu sikuwa na chochote. Nowadays nawaitanga, nawabaia chai, nawaambie kujeni kwenye chai. Mimi sikuwa na mengi. Kweni na usiku jema. Mungu awabariki. Muende kama kanisani, muokoke, muanze kumtumikia Mungu kama ilivyo. Na hata kama inashindikana kuziacha hizo dhambi zako, no matter unavuta bangi, no matter wewe ni nani, enda kanisani. Sasa kama nani alikuambia mtu mwenye anavuta bangi enda kanisani? Kwenye Katoliki wamejaa wengi, kwenye makanisani mengine wamejaa wengi washawi. Wewe enda kanisani. Huenda zimeshindikana kuachika, lakini Mungu ana uwezo wa kukusaidia na kukuokoa na ukaweza. Kuna wewe pengine wewe ni mtu mkubwa sana kwenye unduma, kwenye utumishi, huenda wewe ni mtu mkubwa sana, lakini kwa kutokujua kaingia kwenye dhambi. Mimi sina mengi, naitwa Steve Carlos. Ninapenda kuongea nawe kwa sababu Mungu anafurahia wakati tunapowaambia ukweli. Sisi tukikaa na ukweli yetu tunajihukumu sana. Mungu akubariki, akupe neema yake, akuzidishie baraka zake. Pia nawe siku moja nitawahi kukuona kwa simu ukiongelesha watu, ukiwaambia kwamba kuna Mungu anaweza. God bless you. My name is Steve Carlos. Follow me, subscribe, like and share. Makatili pahanda roka pahande libishika.